wengine hawalali. Huku hayo ya kijiri, viongozi katika kaunti ya Kilifi nao wakiongozwa na waziri wa jinsia Aisha Jumwa wamepaza sauti zao kupongeza hatua ya kaunti za Mombasa na Kilifi kupiga marufuku biashara ya mugukaa, wakiwahimiza magavana wengine wa kaunti za eneo la pwani nao kufuata mkondo huo huo. Jumwa alizungumza hayo katika eneo bunge la Ganze, ambapo alidai kwamba matumizi ya mugukaa yamechangia kudorora kwa maadili miongoni mwa vijana, vilevile kuwasababishia madhara ya kiafya. Gavana Gideon Maitha Mung'aro wa kaunti ya Kilifi na mwenzake Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir walipiga marufuku biashara hiyo, wakionya kwamba yeyote atakayekiuka marufuku hayo atakamatwa na ukabiliwa kisheria. Kongole Gavana Abdul Swamad Nasir kutoka pale Mombasa na hapa Kilifi County kwa kuban mugukaa. Mmechelewa, lakini mwisho wa kwisha siku imefika. Pongezi kwenu, na sisi kama wananchi tuko tayari kusimama nanyi kidete ili kuhakikisha hii ban inafanyika. Hili ni jambo la wananchi wa Kilifi ambao walikuwa wamelalamika muda mrefu na kumuomba na kuiomba serikali ya kaunti ya Kilifi kupiga marufuku biashara kama hii, biashara ambayo imeathiri vijana wetu wengi. Hivi sasa ukaangalia vijana wengi wamekuwa hawana akili, wamekuwa wendo wazimu. Tunajua kuwa in the back end ya mugukaa, the deputy president is fighting illegal changa. But on our side, as we try to fight mugukaa, watu wanasema si vizuri, ni biashara. Hiyo si haki. Mugukaa inakuliwa mpaka na watoto wa miaka 5, 6, 10. So tumesema tunakataza uingizaji wa mugukaa Kilifi, tunakataza uchukuzi wa mugukaa Kilifi, usambazaji, kuuza na kutumia na vitu vyake vyote ambavyo vinatengenezwa na mugukaa. Unajua, huwezi kusema mlima Kenya napigana na pombe haramu alafu ukija Kilifi ama pwani mnaruhusu mugukaa. Hata ukiangalia sheria za nakada, mugukaa katika vile vitu ambavyo vimehalalishwa kuuzwa. Na mtu kitoka